Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia nadharia ya muziki katika kujifunza kupiga kinanda. Nadharia ya muziki katika kujifunza kupiga kinanda. Na tutajifunza muziki ni nini, tutajifunza vipengele vya muhimu katika muziki, tutajifunza stafu au clef au alama za stafu, alama zinazopatikana kwenye stafu, tutajifunza rhythm, tempo na alama za wakati, tutajifunza dynamics, tutajifunza scales, tutajifunza interval, lakini pia tutajifunza accord au chords kwenye mfumo wa nadharia. Kikubwa hicho kusii katika somo hili, kisha unaelewa kila kitu na endelea kuongeza maarifa mengine ya muziki, kwa sababu kujifunza kupiga kinanda online bila kufahamu muziki ni changamoto, kwa sababu kama hujui muziki itakuhitaji wewe unakariri mazoezi tunayofanya au vile namna tunaenda. Lakini ukiwa unajua muziki, unaweza ukajisimamia mwenyewe, ukaweka zoezi yote tukalifanya na wote tukasogea mbele. Hakikisha unajua muziki angalau kwa hatua za mwanzo, ili uweze kusaidia kufanya vizuri katika masomo na mazoezi yanayofuata katika muziki. Lakini pia mtiririko huo mafunzo haya unapatikana katika kitabu chetu cha Jifunze Kinanda Hatua kwa Hatua, sehemu ya kwanza. Kama unahitaji soft copy, unaweza ukaipata kwenye link iliyopo chini ya maelezo hii, maelezo ya video hii. Lakini pia hard copy zinapatikana kwa yote. Wasiliana nasi kwenye namba iliyopo chini kwenye maelezo yaliyopo chini ya video hii hapa, kwenye video hii hapa. Moja kwa moja naomba twende tukajifunze hivi vipengele vya nadharia ya msingi ya muziki. Na kama ni mara yako kwanza kufuatilia, usiache kubonyeza alama subscribe na kisha alama ya kengele, ili wa kwanza kupata taarifa zetu, mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare, ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Nadharia ya muziki katika kujifunza kupiga kinanda. Kama ambavyo nimekusha kupa utangulizi, tutapitia maana ya muziki, vipengele vya muhimu vya muziki, noti na clef, tutapitia rhythm na alama za wakati, tutapitia dynamics, tutapitia scale au mizani ya muziki, tutapitia intervali na tutapitia akodi au kodi na aina zake, lakini ni katika hatua ya mwanzo. Ili kuongezea maarifa kuhusu vitu hivi, inabidi uende ukapitie zaidi, kwa sababu hapa tutajifunza kulingana na namna ambavyo vinaweza vikatuongoza katika kupiga kinanda, au vitupe mwanga tujue nini, kipi kinafanya kazi gani, au hiki ni kitu gani. Muziki ni mpangilio wa sauti unaofuata kanuni fulani ili kuleta mpangilio, ulembo na hisia, au tunasema pia ni mpangilio wa sauti na kimya unaotoa ladha fulani ya kisanaa au kiroho. Lakini kwa mtazamo wa kitaalamu, muziki unaundwa na vipengele vikuu vinne, ambapo ni melodia, harmony au mwafaka, rhythm au mpigo, pamoja na dynamics ya nguvu za sauti. Lakini pia muziki unaundwa na tempo au mwendo. Kwa vitu vinavyounda muziki kuna melodia, harmony au mwafaka, rhythm au mpigo, mwendo au tempo, pamoja na dynamics. Mtu anapopiga kinanda, sauti anazozalisha zinatokana na mchanganyiko sahihi wa vipengele hivi, kwamba kuna melodia, kuna harmony, baada ya hapo melody na rhythm, baada ya kuwa na rhythm inakuwa ina mwendo au tempo, lakini mwishoni kabisa inakuwa na dynamics au nguvu ya sauti. Melody. Melody ni mlolongo wa sauti zinazofuata mpangilio maalum ili kuunda wimbo. Melodia ndiyo sehemu ya muziki ambayo mtu huimba au kutambua kama wimbo wenyewe. Kwenye kinanda, melodia hupigwa mara nyingi kwa mkono wa kulia, kwa mkono wa kulia. Au melodia pia tunasema ni sauti ni sauti pekee moja ile, akina sauti ya juu kabisa, kinafanya kusema sauti ya kwanza ndio melody ya wimbo. Sauti nyingine tunaziona kwenye chini hapo. Ukisoma mwafaka au mwingiliano wa sauti au harmony, ni mchanganyiko wa sauti mbili au zaidi zinazochezwa kwa wakati mmoja. Harmony huunda kodi ambazo hupa muziki kina
au uzuri, na mkono wa kushoto mara nyingi hupiga chords za kuandamana na melodia. Kwa hiyo kwenye kinanda tunaweza kuwa tuna melodia unapiga kwenye sauti ya kwanza, lakini huku chini unaweka harmony au unaongezea sauti nyingine. Lakini pia wale kusema kwenye muziki ambapo unaandika mfano sauti 4, sauti ya kwanza inaweza kuwa melodia, lakini sauti zinazobakia nyingine nazo ziongezea ya 3, ya 4, hata kama tuongezea sauti ya vyombo tunakuwa tunavifanyia harmony, kwamba tunaongezea sauti nyingine kutoka kwenye sauti ile ya kwanza ambayo ndiyo melodia yenyewe ya muziki. Hapo rhythm ni mpangilio wa muda unaotawala urefu wa noti na ukimya kati ya noti. Rhythm ndio inayoamua wimbo uwe wa haraka au wa polepole. Bila rhythm muziki ungeweza kuwa na sauti zisizo na muundo. Kwa hiyo rhythm ni mpangilio unaotawala muda, urefu wa noti na kukaa kimya. Lakini rhythm pia inaunganishwa na tempo au mwendo. Kama mwendo sasa wenyewe utaamua kasi ya muziki, kwamba hizi noti ambazo tumezipanga, hizi noti ziimbwe kwa kasi gani, kwa sababu zinaimbwa tayari kwa urefu fulani. Je, ziimbwe kwa kasi gani, au zipigwe kwenye kinanda kwa kasi gani? Baada hapo tuna dynamics au tunasema nguvu au upole wa sauti. Hii huelezea jinsi muziki unavyopaswa kupigwa kwa nguvu, kwa upole au kwa mabadiliko ya taratibu. Alama za dynamics hutumika kwenye noti kuonesha nguvu ya kupiga. Kwa mfano piano, P au piano huonesha kupiga polepole, lakini forte au F huonesha kupiga kwa nguvu katika piano. Noti na alama za muziki. Noti ni nini? Noti ni alama za kimaandishi zinazowakilisha sauti fulani katika muziki. Noti kuu 7 ni A, B, C, D, E, F na G. Kisha mfuatano ujirudia kwenye kinanda. C iko mara nyingi kabla ya funguo mbili nyeusi, na E na F hazina funguo nyeusi kati yake, kwamba E na F zinafuatana. Lakini noti nyeusi huitwa sharp au flat, hutegemea na muktadha. Sharp manake ni nusu hatua juu, lakini flat manake nusu hatua chini, nusu hatua au nusu toni juu au nusu toni chini. Hiyo ndio maana sharp na flat zinaweza kutumika, na kwenye hizi sharp na flat tunapata kitu kinaitwa enharmonic note, ambao ni noti ambazo zina majina mawili lakini zinamaanisha kitu kimoja. Kama C sharp na D flat ni zinamaanisha kitu kimoja, lakini isipokuwa ni sharp lakini ni nini? Ni flat. Unaweza kuona kwenye kinanda, lakini pia hizi majina noti hujipanga kwenye staff. Tuna C, D, E, F, G, A, B, C, D zinaendelea hivyo katika mfumo wa octave. Na utaona hapo kwenye vibatani vile vya kinanda kuna herufi C, kwenye batani vitatu kuna F. Lakini hali kadhalika E na F tumesema hazina kibao cheusi katikati yake. Hali kadhalika B na C hazina kibao cheusi katikati yake, kwamba ni vyeupe vinafuatana. Staff, clef na alama za wakati. Staff, muziki huandikwa kwenye mistari mitano yenye nafasi 4, ambayo hizi mistari mitano nafasi 4 hutumika kuonesha alama mbalimbali za kimuziki, ambapo noti huandikwa, clef za muziki huandikwa, hali kadhalika alama za wakati na alama za ufunguo huandikwa katika staff. Na staff tunaisoma kutoka kushoto kuelekea kulia. Tunasoma kutoka kushoto kuelekea kulia. Clef, alama za kuongoza. Nasema kuna treble clef au G clef ambayo hutumika kuandika noti za mkono wa kulia, melody kwenye kinanda, lakini pia bass clef hutumika kuandika noti za mkono wa kushoto. Kwa hiyo kuuliza mikono tunatumieje mikono ya kulia na mkono wa kushoto. Mesha itakapo kuandika kwenye F clef au bass clef inabidi upige kwa mkono wa kushoto, hali kadhalika treble clef inabidi upige kwa mkono wa kulia. Tunaweza kuona kwenye grand staff hapa jinsi ambavyo noti zimejipanga. Hapa ni G, A, B, C, D, E, F, G mpaka C. Baada hapo tunaendelea tena C hapa D, E, F, G, A, B, C, D, E kama ambavyo zimejipanga. Lakini kwa noti ambazo zipo kwenye mistari kama ambavyo tunaona every good day, does fine. Lakini pia unaweza kuangalia noti zipo kwenye mistari kwenye basic clef ni good boys do fine always. Unaweza kuzikali hivyo. Lakini hali kadhalika zipo kwenye nafasi kwenye G clef unaweza kupanga kwa herufi ya face, uso, F,
A, C, E hadi kadhalika zilizopo kwenye F clef utakutana ni all cows eat grass, kwamba ng'ombe zote zinakula majani. Utakuta hizi ndio zipo kwenye nafasi. Kwanza katumia hizo herufi kukusaidia kuweza kujua herufi za kimuziki zilipo, na hizi zinatumika zaidi kukuwezesha kuweza kusoma sight reading kwenye kinanda kwa haraka, kwa sababu ukitumia herufi unasoma muziki kwa haraka zaidi, tofauti na ukitumia nota. Rhythm au mdundo. Kila wimbo una mpigo na muda, ambapo mpigo huundwa na noti kama whole note au noti nzima, tunasema semibreve ambayo ina mpigo manne, minim, crochet, quiver au kinane, na alama za wakati kwa muda fulani. Unaweza tukaona katika picha hii hapo, utakuta hiyo noti nzima maradufu ina pumziko lake lilivyo, mapigo yake yalivyo. Hali kadhalika noti nzima tutaiona iko hivi, tutaona iko hivi, lakini ina mapigo, pumziko lake mageukia hivi, kina mapigo manne, au pia inaitwa hii ndo semi breve. Hii ni breve. Lakini hapa ni nusu noti. Nusu noti utakuta hii inaandikwa hivi, lakini pia pumziko lake linageukia juu, ina mapigo mawili. Lakini robo noti ipo hivi, pumziko lake lakini na pigo moja. Kinane kipo hivi, kina pumziko lake lipo hivi, lakini lina nusu pigo. Lakini nusu kinane pia kama inavyoonekana hapa. Lakini pia hizi noti husiana katika muundo wa kihesabu. Kwanza ukaona hapo kwamba kwenye noti nzima kwa nusu noti mbili. Kwenye kila nusu noti kuna robo noti mbili. Kwa kwenye noti nzima pana robo noti 4. Hadi kadhalika kwenye noti nzima kuna vinane 8. Kwenye noti nzima kuna vinusu kinane au noti ya 16 ngapi? 16. Hadi kadhalika huo uhusiano upo pia katika hata mapumziko. Kama ambavyo unaona hapa, hii noti nzima imegeukia chini, ya nusu noti mbili zimegeukia juu na mapumziko yake hadi kadhalika. Alama ya wakati au mpigo. Alama ya wakati au mpigo au time signature. Hii inaonyesha jinsi noti zinavyopangwa kwa kila pigo au kila kipimo, kwa kila kipimo au katika measure. Kwa mfano kama 4 inaonyesha kwamba kuna mapigo manne, lakini pigo moja ni la robo noti. Hali kadhalika kwenye 3/4 manake kuna mapigo matatu, lakini kila pigo ni la robo noti. Hali kadhalika tunakutana na mfano na 3/8 manake kunakuwa tuna mapigo matatu. Ile alama ya juu 3/8 inatuambia 3 kuna mapigo matatu, lakini ile 8 chini inatuambia kwamba pigo moja ni 800,000. Nambari ya juu huonesha idadi ya mapigo na nambari ya chini huonesha aina ya noti inayopata pigo moja kwenye alama za wakati. Kwa hiyo naomba tukumbuke pia hiyo, kwa sababu itatusaidia pia kwenye kuweza kupiga muziki au kupiga kinanda kwa usahihi. Baada ya hapo kuna dynamics ya nguvu ya kupiga sauti. Alama za dynamics ni kama zifuatavyo. Kuna alama za dynamics ambazo ni tunasemaga ni dynamics changing, lakini pia kuna zile static, ambako hapa kuna kwenye static ndio kuna hizi piano, mezzo piano, pianissimo, lakini pianissimo. Lakini kwenye forte kuna mezzo forte, kuna forte, fortissimo na fortissimo, ambazo zote huonesha matumizi ya nguvu. Kwa kwenye mezzo forte, mezzo piano manake ni polepole kwa kiasi, lakini piano manake polepole. Hali kadhalika mezzo forte ni kiasi cha nguvu, lakini forte ni kwa nguvu zaidi, fortissimo ni kwa nguvu sana. Lakini kwenye hizi changing dynamics ndio utakuta kuna crescendo na decrescendo, ambako hapa manake kwenye crescendo ongeza nguvu taratibu, lakini kwenye decrescendo punguza nguvu taratibu. Na alama nyingine za dynamics kadri ambayo tutakuwa tunakutana kwenye muziki tutakuwa tunajifunza. Lakini pia unaweza kutumia mchoro ukaona hapa kwamba kuanzia hapa kwenye pianissimo manake ni sauti ya chini zaidi. Hapa inakuwa ya polepole kiasi au ndogo kiasi. Hapa ya polepole, hapa ni polepole kiasi, hapa ni ya kwa nguvu kiasi. Baada ya hapo ni kwa nguvu forte, kwa nguvu sana. Hii ni kwa nguvu zote.
fortissimo. Kwa hiyo ni mezzo forte, forte, fortissimo, fortissimo. Hadi kadhalika hii ni mezzo piano, piano, pianissimo, pianissimo. Ipo chini kabisa. Na tukaona hapa crescendo, getting loud, lakini decrescendo, getting quieter. Lakini pia tutakuwa na alama nyingine kama unavyoona kwenye wimbo. Kuna mezzo piano hapa, pana forte, lakini pana hii hapa pana breath mark. Na alama nyingine tutakavyokuwa tunakutana navyo tutakuwa tunajifunza kadri ambavyo tunaendelea. Tupitie kidogo kuhusu scale au ngazi au mizani ya muziki. Scale ni mlolongo wa noti zinazopangwa kwa mpangilio wa kupanda au kushuka. Kuna katika kujifunza hapa tutajifunza kwa kuzingatia scale ya diatonic ambayo imegawanyika, ina modes mbalimbali, lakini tutajikita katika major scale pamoja na minor scale. Katika major scale hii hutoa hisia za furaha au uwazi. Mfano C major scale ambayo yenyewe hupangwa kuanzia C, D, E, F, G, A, B, C. Na kanuni za mpangilio wa scale hizi ni toni, toni, nusu toni, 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 nusu toni. Yaani toni, toni, nusu toni, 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 nusu toni. Mesha tukishazipanga katika mfumo unaweza tukapanga hizi funguo au hizi scale za funguo zote. Na katika somo litakalofuata tutajifunza kupanga scale za hizi funguo zote kwenye kinanda, na tutaanza kujifunza jinsi ya kuzipiga kwa kupiga kwenye kinanda. Kwa ambavyo tunatumia kwa kufuata hizo toni, toni, nusu toni, huwa tunagawa kwanza kwenye tetrachord kama ambavyo tunaonekana hapa. Baada hapo kwenye toni, toni, nusu toni, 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 nusu toni. Tutapanga hivyo kwenye kila funguo, na baada hapo tutapata vibonye vya kila ufunguo kwenye kinanda. Kwanza kukuta mfano hii hapa ni ufunguo C imeshapangwa, hii ni ufunguo D, hii ni ufunguo E, hii ni ufunguo F, hii ni ufunguo G, hii ni ufunguo A, hii ni ufunguo B. Hapo zinaonekana kwenye picha, lakini kwenye somo tutakaojifunza la scale au mizani tutajifunza vizuri zaidi jinsi ya kuzipanga hizo, lakini pia za kuzipiga kwenye kinanda. Na hapa pia zinaonekana zikiwa kwenye staff kama tunaona, hii ni C major, hii ni B flat major, D major, E flat major. Zote hizo tutazipanga katika kinanda ili tuweze kuelewana vizuri kwa somo la kupiga kinanda. Kifupi tutajifunza jinsi ya kupangilia funguo zote. Baada hapo tutaanza kwenda na funguo moja moja katika mazoezi yetu ya kupiga kinanda. Minor scale. Minor scale yenyewe hutoa hisia za huzuni. Na mfano wa minor scale ni A minor scale ambayo inaanzia A, B, C, D, E, F, G na A. Lakini yenyewe huwa zinapangwa kwa kufuata toni na nusu toni hali kadhalika, lakini yenyewe manake huwa inaanzia toni, toni, nusu toni, inaanzia toni, huwa inaanza na toni, nusu toni, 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 nusu toni, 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 kama hivyo unaona hapa. Lakini tutajifunza zaidi tutakavyoanza kuzipitia minor scale moja baada ya nyingine. Lakini pia unaweza ukaona hapa major scale manake huwa ni kama do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Lakini unaposema minor scale au natural minor scale yenyewe inakuwa imeanzia la au la, si, la, si, do, re, mi mpaka so au la tena. Kwa hiyo yenyewe kifupi minor scale inaanzia la ya kila ufunguo. Na kuna aina za minor scale, kwa natural minor scale, melodic minor scale na harmonic minor scale. Lakini kwa sasa naomba ifahamu natural minor scale. Tunapoendelea mbele tutajifunza aina zote na tutajifunza jinsi ya kuzitumia kwenye kinanda. Au intervali au intervals ni vipimo vya umbali kati ya noti. Interval ni umbali kati ya noti mbili, ambapo kuna noti mfano kama unisound ni noti ambazo tunasema zipo katika kimo sawa. Lakini kuna second interval ni noti inayofuata moja juu. Kuna third interval au intervali ya tatu ni noti mbili juu. Lakini kuna fourth, fifth, sixth, seventh, kwamba kuna intervali ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 na octave huendelea kwa mpangilio huo huo. Kwa hiyo tukaangalia mfano kwenye intervali kama inavyoonekana hapa.
zikiwa sehemu moja zote zipo unison, kwamba zipo sehemu kwenye intervali moja. Lakini ikiwa hapa noti nyingine iko hapa, maana yake ipo kwenye intervali ya pili. Hapa mpaka hapa intervali ya tatu, hapa mpaka hapa intervali ya 4, intervali ya 5, ya 6, ya 7, hapa mpaka hapa ya 8, au octave ipo kwenye octave. Akodi au chords. Kodi ni mchanganyiko wa noti tatu au zaidi zinazopigwa kwa wakati mmoja, ambapo kuna major chord, sio hivyo, ambapo noti ya kwanza, ya tatu na ya tano katika skeli huunda kodi. Sasa tumesema kodi ni mchanganyiko wa noti tatu au zaidi zinazopigwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo zikiwa tatu tu zinaitwa pia triad, lakini zikiwa 4 ni kodi, 5 ni kodi, tatu zenyewe ni kodi. Kwa hiyo kuna triad, lakini pia kuna nini? Kuna triad dimensions zinaingia ndani ya kodi. Kwa hiyo nikisema triad maana yake inamaanisha ni kodi zipo tatu. Lakini naposema kodi inamaanisha kuanzia tatu na kuendelea. Kwanza zikawa zipo 4, 5, 6, zote zinaweza zikawa ni kodi. Lakini zikiwa tatu triad ndio ambazo mara nyingi tunazitumia. Kwa mfano, mara nyingi major chord au kodi kubwa huwa inaundwa na mzizi ambao tunasemaga shina, lakini pia inakuwa ina third au noti ya tatu kutoka kwenye shina kwenye intervali ya tatu na noti iliyopo kwenye intervali ya tano kutoka kwenye shina. Hizo ndio huwa zinaunda nini? Kodi au major chord, kama ambavyo tunaona hapa. Kwa mfano kwenye C major triad ni kwamba inaundwa na noti ya kwenye shina yenyewe ambayo kwenye C, lakini ndio noti iliyopo kwenye intervali ya tatu kutoka kwenye shina na noti iliyopo kwenye intervali ya tano kutoka kwenye shina. Kwenye intervali ya tano kutoka kwenye shina. Kwa hiyo inakuwa na shina, noti ya tatu kutoka kwenye shina na noti ya tano kutoka kwenye shina. Lakini pia kuna minor chord. Hii ni noti ya kwanza, ya tatu ndogo na ya tano. Kwamba unakuwa noti ya kwanza, ya tatu ndogo, kwamba unaipunguza, na ya tano. Yaani kwamba unakuwa noti ya kwanza kama kawaida ya tatu na ya tano, lakini ya tatu unaipunguza kwa kutumia alama ya kupunguza flat. Hapo unakuwa umetengeneza minor chord. Kwa mfano kama hapa C hivi tupige E na G, lakini kwa sababu tumeipunguza E inakuja unapiga nini? E flat au E D sharp. Kwa hiyo tumetengeneza nini? E minor chord. Kwa minor chord inatengenezwa pale ambapo third au nota ya tatu inakuwa imepunguzwa. Baada hapo kuna diminished chord. Diminished chord ni noti ya kwanza, ya tatu ndogo na ya tano iliyopunguzwa. Kwamba ya tatu na ya tano zote zinakuwa zimepunguzwa. Hapo tunatengeneza diminished chord kwenye kodi ya kawaida. Kwenye kodi yetu ya kwanza tunafahamu kabisa hapa ni 1, 2 na ngapi? Na tatu. Lakini ukiweka hapa hii ya tatu ilikuwa ibidi iwe hapa, lakini tumeishusha, tumeipunguza, imekuja kwenye flat. Hali kadhalika ya tano nayo tumeipunguza kutoka kwenye C. Kwa hiyo ni C diminished chord, kwamba ya tatu na ya tano, yani noti iliyopo kwenye intervali ya tatu na iliyopo kwenye intervali ya tano tumezipunguza. Kwa hiyo kuna kodi C hii iliyopunguzwa pamoja na G iliyopunguzwa. Huo mfano niliotumia, achana huu hapa, nimeshindwa kupata mchoro wake mzuri. Hali kadhalika kuna augmented chord. Augmented chord noti ya kwanza na ya tatu kuu na ya tano iliyopandishwa, kwamba ni kutoka kwenye ile kodi ya kwanza ile. Mfano kama kwenye C nimeacha tuna C, tuna E, lakini pia tuna G, lakini ile ya tano iliyopo kwenye intervali ya tano kutoka kwenye shina inakuwa imepandishwa kama ambavyo tunaona hapa. Kwa hiyo tunakuwa tuna C, tuna D, lakini hii hapa inakuwa imefanyaje? Imepandishwa. Hiyo inaitwa augmented chord. Augmented chord. Lakini kuna baadhi ya mazoezi hapa. Zoezi la kwanza ambayo inabidi tuifanye, inabidi utambue noti zote za C kwenye kinanda. Kwa hiyo ukienda kwenye kinanda kwa ufunguo C tu wenyewe ambao ni ufunguo mama, au tunasema unatumia button zote nyeupe. Kwa unaanzia kwenye C hapa, C D E F G A B C. Kwa hiyo kuanzia hapa ndo zipo do, re, mi, fa, so, la, ti na do kwenye ufunguo C. Kwa hiyo kwenye C unaweza ukazitambua kwa namna hiyo. Kwenye hili somo la kwanza inakuhitaji pia uweze kutambua noti zote za C kama ambavyo umeona hapo, lakini pia inabidi uweze kufanya hili zoezi kwa kulipiga kwenye ufunguo C. Kwanza ukazipanga
ukavipanga vidole vyako kadri ambavyo namba zinaonekana na ukajaribu kulipiga, lakini pia ukajaribu kulipiga kama ambavyo inaonekana hapo kwenye kidole namba 1, namba 2, namba 3, then namba 1, 2, 3, 4, 5. Baada hapo unarudi mpaka do. Hali kadhalika unaweza ukapiga kwa chini huko ambako inataka namba 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1 mpaka unafika juu. Hali kadhalika unarudi mpaka chini. Mazoezi haya yote ambayo tunaweka na haya mafunzo yote yapo katika kitabu cha Jifunze Kinanda Hatua kwa Hatua sehemu ya kwanza. Kwa unaweza kuhakikisha unajipatia. Kama unahitaji soft copy, angalia link iliyopo kwenye maelekezo. Hali kadhalika kama unahitaji hard copy, tuwasiliane kwenye namba za simu zilizopo hapo chini uweze kupata kitabu hiki. Pia unaweza ukaona triad au kodi za C kwa major triad. Baada ya kujifunza kinanda kilivyo, tumejifunza jinsi ya kuweka mkono kwenye kinanda, lakini pia unaweza kujifunza triad ya C ilivyo. Kwanza zikiwa kwenye root position mesha zinakuwa hivi kama ambavyo tunaona. Hii ni kodi ya kwanza, hii ni ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Tunarudi tena ya kwanza. Na ukifuatilia wale wenzetu ambao wanapiga kodi makanisani, mfano nyimbo za kuabudu na madhehebu, baadhi ya madhehebu achana wa Katoliki, mesha wanatumia hizi namba, tunatumia hizi kodi na wanapiga mziki kanisani. Hii ndio namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, na namba 1. Kana kwamba hizi kodi zinakuwa zinachanganywa na vitu vingine, lakini hizi hapa ndo msingi wa kujifunza. Unaweza ukajifunza kwenye funguo zote. Ukawa unaweza kupiga namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7 na namba 1 tena. Lakini hizi kodi unaweza kufanywa inversion, ambako tunajua kwenye triad inversion. Unaposema inversion ni kana kwamba hii noti ambayo ilikuwa namba 1 kwenye root inaenda kuwa ya mwisho, si ndio hivyo? Kwa tunakuwa tuna namba 3, namba 5, interval ya 3, ya 5, na hii huku ya kwanza inakuwa ndio ipo juu. Hiyo ndio tunasema nini? Ni first inversion. Hali kadhalika tuna second, tuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 na ya kwanza, zote zikiwa katika second inversion, kwamba ile noti ya chini au shina inaenda kuwa juu kabisa, inakuwa ya mwisho kabisa, unaipandisha juu. Hali kadhalika kwenye third inversion inatokea kama hivi, pale ambapo noti ambayo ni ya tatu au third inakuwa imepandishwa, ipo juu zaidi. Kwa hiyo inatokea hivi, third inapandishwa. Kwa hiyo inakuwa ni kodi ya kwanza iliyopo katika second inversion, kodi ya pili iliyopo kwenye third inversion, kwenye second inversion, ya tatu, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8. Kwa mazoezi yetu ya mwanzo ya kodi katika muziki Katoliki, wengi huwa tunajifunza hii hapa iliyopo katika second inversion. Ndio tunatumia, huwa tunasema do re mi fa, zile za vidole vitatu vitatu, ndio tunatumia hii hapa iliyopo katika second inversion kama ambavyo inaonekana hapa. Wengi huwa tunatumia hii hapa. Lakini hii pamoja na zingine zote tutajifunza tunapoanza mazoezi ya scale katika sura inayofuatia. Misingi hii ndiyo msingi wa kila mpiga kinanda. Uelewa wa noti, kodi, scale, rhythm na dynamic unamwezesha mwanafunzi kusoma mziki, kuelewa nyimbo na kupiga kwa ufasaha. Bila kujua nadharia ya mziki, mpiga kinanda ubaki katika nakala ya sauti bila kuwa na uelewa wa sayansi ya muziki. Na mara nyingi usipoelewa muziki, wengi huishia kukalili. Na utakuta mwanamuziki anajua nyimbo 2, hawezi kujiendeleza mwenyewe, wala hajui nini anahitaji ili aweze kuendelea. Lakini kujifunza muziki, angalau hata kwa mwanzo ukawa unajua muziki nini, unaweza ukasoma muziki na ukafanya mwenyewe mazoezi ya muziki. Na pia ni kuase tu ili uweze kuelewa muziki vizuri, muziki au kinanda ukiwa online, hakikisha unajua muziki, kwa sababu itakusaidia kufanya mazoezi mengi pasipo usimamizi. Lakini ukihitaji tu kukalili, utakalili na utakuta uendelee, unajikuta huko pale pale kwa sababu hujui unachokifanya, unakalili. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia, usiache kubonyeza alama subscribe na kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu na mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare
ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.